kubwa zaidi ni kutoa taarifa zetu kwa nyinyi vyombo vya habari. Kwa ujumla, nianze moja kwa moja kwamba ikumbukwe kuwa jukumu kuu la jeshi la polisi ni kulinda maisha na maisha ya watu na mali zao, kuhakikisha kuwa uhalifu wa aina zote unadhibitiwa ipasavyo. Na awali ya yote, niendelee kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi vya ulinzi na usalama, na wananchi wote kwa ujumla kwa ushirikiano mlolipatia na mnaoendelea kulipatia jeshi la polisi katika mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu. Kwani ushirikiano huo ndio haswa unachangia kufanikisha mapambano dhidi ya uhalifu nchini kwa kipindi cha mwaka 2018. Hali iliyochangia kuimarisha hali ya usalama wa nchi yetu. Kiujumla, hali ya usalama wa nchi ni shwari licha ya changamoto za uhalifu mdogo mdogo ambao unaendelea kutokea. Hata hivyo, tumeendelea kukabiliana nao kadri unavyojitokeza. Kwa hili, nawashukuru wananchi wote, hasa raia wema ambao wamekuwa wakitupatia taarifa zinazotuwezesha kuzuia uhalifu kabla haujatokea na hata pale unapokuwa umetokea. Basi taarifa zao zimekuwa na msaada mkubwa katika kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao. Ningekuwa ningefurahi zaidi kama ningezungumza mawili matatu kuhusiana na chaguzi ndogo za marudio ambazo zimefanyika siku chache zilizopita. Katika kipindi cha mwaka 2018 kulifanyika chaguzi ndogo za marudio kwa baadhi ya majimbo. Imefanya kuona upungufu wa matukio 18 sana, asilimia 13.4. Pamoja kupungua kwa matukio hayo ya kupoteka watoto, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari kwa kutowaacha watoto kutembea peke yao ama kwenda sehemu hatarishi bila uangalizi wa watu wazima. Pia kuwa makini na watu wasiofahamu kwa kutowaachia watoto wao, ikiwa na maana kwamba tusiamini kila mtu. Lakini vivyo tumekuwa na matukio ya mauaji yasababishwa na ulevi. Takwimu zinaonyesha kwamba swala la mauaji yanayotokana na ulevi limepungua. Kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka 2018, ambapo makosa ya mauaji yanayotokana na ulevi yalipotiwa yalikuwa 118. Kikishwa na makosa 129 ambayo yalipotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2017, ambao ni upungufu wa makosa 11 sana, asilimia 8.8. Wito ambao tutapenda kutoa kwa watumiaji wa vilevi, kunywa kwa kiasi na kujikusha na vitendo vya vurugu pindi wanapokuwa wamelewa. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, matukio ya ajali yalipotiwa kwa kipindi cha Januari mpaka Desemba mwaka 2018 yalikuwa ni 3988 ikilinganishwa na matukio 6022 ambayo yalipotiwa katika kipindi kama hicho mwaka 2017, ambayo ni pungufu matukio kama matukio 2034 sana, asilimia 33.8. Kupungua kwa matukio ya uhalifu nchini pamoja na ajali za barabarani kunaonyesha wazi kwamba zipo juhudi za makusudi zilizofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya amani kuimarisha mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu. Mafanikio ya kampeni za operation mbalimbali zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi nchini, nazo pia zimekuwa ni chachu ya mafanikio katika vita dhidi ya uhalifu. Sasa wito ni kwamba jeshi la polisi linatoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali, asasi za kiraia, sekta binafsi za ulinzi, vyama vya siasa, madhehebu na dini na wananchi kwa ujumla kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa taarifa zitakazowezesha kukabiliana na uhalifu na wahalifu kote nchini. Namba za simu za makamanda wa polisi mkoa, makamanda wa usalama barabarani pamoja na namba za dharura
zimesambazwa kote nchini na kwenye website yetu. Wananchi wasisite kuzitupa katika kutoa taarifa muda wote tutakaoona viashiria vya uhalifu ama uhalifu wenyewe. Mara nyingi tunapenda kusema kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Nimeshafika kwa ofisi ya Inspector General wa polisi na liko mezani kwake. Kwa hiyo nafikiri tumwachie yeye na waziri, baada ya muda nafikiri kuna lolote linaweza kutokea. Kwa mimi kama msemaji bado sitaweza kuwa na ajibu kubwa zaidi. Naweza kuzungumza ni kwamba liko ofisini kwake, kwa tusubiri. Nafikiri wapo waliopatikana, lakini namba kamili kwa sasa hivi kupa hapa itakuwa ni ngumu kidogo. Labda ungenipa time ningeweza kukupa namba kamili ambayo ni sahihi kabisa. Kwa sasa hivi kuambia ni kadhaa wamepatikana, nafikiri itakuwa ni ngumu kwa sasa hivi, lakini hata baada ya kuweza kutoka hapa nitakupa namba hiyo. Wewe kwenye ulevi kama ulivyozungumza kuna mengi. Wewe kwenye ulevi inaweza kutokea kuna ugomvi. Ulevi inaweza kutokea kweli akagongwa. Ulevi ni mchanganyiko wa matukio yanayotokana na ulevi. Yeah. Ila kubwa tu napenda sana kuwashukuru sana na wa Tanzania kwa kipindi cha za kwanza mwaka huu mpaka sasa hivi. Sasa mwaka tumekwenda vizuri. Tumekwenda vizuri. Naweza kusema kwamba tumekwenda vizuri. Hakuna matukio ambayo naweza kusema ni mazito sana. Matukio ambayo yameleta hisia kali, kwa maana kwa watu kama wana hofu sana. Kwa sisi kama polisi hatuna budi sana kuwashukuru wananchi, especially wa Tanzania, kwa ule uelewa, lakini vile kuwa na ule utulivu ambao umetufanya tuweze kufanya sisi vile kazi tukiwa comfortable. Naomba tuendelee hivi, lakini vile tunapenda hata kutoa shukrani kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa karibu na sisi popote ambacho mnakiona ambacho si cha kawaida. Mmekuwa mmejaribu sana kutaka kupata ufafanuzi, lakini hivi kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili, na tumekuwa tukichukua. Zile ambazo tumechelewa ni ya kibinadamu tu, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kuchukua. Ndio maana naona hata ile hali ya crime si ya kutisha sana kompea na miaka ya zamani. Mimi nafikiri niwashukuru kwenye hilo tu. Asante sana.